فعيني تنهنك يمين إن شاء الله رغبت شوكو شارو شارو. جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم سكم يمر مسوكو نتم صلى الله عليه وسلم أكيد سوينا ما صحبة واحد مرد من ركيد سيحنا تنبو جلبان ليو عزيزة ما صحبة واحد أم هي أبو بكر أم زيسة ما يا أبو بكر نبيرونا ومن ذا تشوغو جيني الدنيا المال جيني سوي جيني أو الدنيا المال نرفوسي أبو بكري رضي الله عنه أما ميام تشوغو مبا ويا ومن ذا تشوغو زامو جيني ايوا تشوغو يا حمي ربا جيني نم نبيرونا أحب من دنيا ثلاثة أربا أبو بكر أربا بين ذا تشوغو جيني الجلوس بين يديك أبو بكر رضي الله عنه ومو من ذات جوات كتسم الرزا أبو بكر ما بيام جمع أبو بكر ما بيام جمع رضي الله عنه أبو بكر رضي الله عنه ما بيام جمع صلى الله عليه وسلم ما يا رسول الله ومو من ذات كتسم الرزا ويا رسول الله وانسمنز وانلوب بنا بابه كلا وعنه كاو ابو من زمان كي اما بيا ما تشو يا بيلي يا رسول الله انت ما مزمو و والنظر اليك انت ما مو من زت نغوي و ابو من زما فكين لنا مزوما تشانغ نوري تومه و من زانغ يا رسول الله و من زل هدوي كارو غسبيني ما منو دوتني Admire o apreço mangalhão de um garoto mangalhão na ujivã na uai. Mas a boca caro é mesmo mangalhão de um menino na ujivã na mtune. E o ananhão wasrabali. Wasrabali. Arubamba wa infaku mali alaika. Wa mujivã tena maliangu trugujivã binen mali araru. Wa mujivã tu maliangu nhume tu ya Rasulallah. Olha o Jorge Couto e Fanhão. Maliangu amushi wani ito wenhume. Na reje. Arubaba chungwe hana wibiza akiti wamushi na. Chungwe ya mili. Amdowe. Yararu. Ato malia ya mbeyo. Tuwa yunifisa mbili. Na msikia kisi ya chungwe chanasabu. Bakari zi mishibi yon dunia mbani. Ile mamonrosi tuwa hadisi mjufeti na mna. Abuhiri ya Umar. Ya Umar. Hako zao. Na mirona chungwe chine zuhujibi ya dunia mbani. Umar arwa tena ba ya Rasulallah wa mujibu wa wenza chogota uduye mbani. Chogota uzune zibi. Arwa ba amru bil ma'arufi wa lau kana sirra. Wa mbenza na mwurishi njima talo kana zikri. Wa mwenza dunia mbani ni kemtiko badi na mwurisha njima. Wa nahayu anil munkari wa lau kana jahran. Amu sabu menjan balizimbo futa la ukali mbansi baliza kati manda pia suona. Maruwa kuri siidza. Tuna mbanda li balaba nungu hiru amari kafta mtu mojari yao. Masi umaru wa mtume wa usumaza na mtume wa kuri siidza. Sikia mwana virgili na mfulishe na mgani na majisi zula umar. Sukume mbunu masuku mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waya keti na masuhaba wae. Basi. Mtume ya keti. Wala keti wale Abu Bakar Raja Kwa watumama Tumama waketi Tumia keti Abu Bakar Raja Watumama waketi zao tranquili Ali ibn Abi Talib Aja Watumama waketi zao tranquili Ukatwa kia hodi Wakia nilishila Umar ibn Khattab Hodi Kila mtuwa kajao Warene mbiwa haraka wangia munoho Kila mtuwa nalagiza kishaliza Kila mtuwa zirigiliza huzi Yaragiza kubili haragiliza Azirigiliza huzuri wa shkiza shkiza Hata mtumia tsehene ihadisi Umarangia Katengia na kulubabu Mtumia jisa na sohaba wani Adisa tuwa shwali ba Namember na tsamwili wanisa Fatsuno Abu Bakar ya kawanu Mkazani tranquili Ali ajam Mkazani tranquili Mumusumki ya Umari muhibi Tushala mabia mtume, ya Rasulallah, wawe mtume, wawe arhamu, wawe mtume wana poresi, wawe mtume, wawe utini, wawe ubwere hau watu wawo.
Abubakar won way laini za Yesu karidzi dzia. Ha? Ali way rahadusu way mtu Umari. Ha? Bas mtu Umar ibn Khattab wakati ni reglo. Akatutwa ni adrat ni a gauche. Je kondombe twati. Bas Umari amambia mtume ambatungu ya bili injili ya dinambani ya Rasulallah ni balize tungu mbofu talau kani par degre de force avana dampi wa suyuni leo la jira kupara tungu mbofu pana mtu wafanya mbofu wendo mkabili mba hey kama tu nifanya wa yes kanzoro mba kati nina mneyo saa masu kukumabia tu wole wole mhire siruno maraika kuherai wakante bako hira silibi wakante batini Amma ya raru arwaba wa mu benza nrongo kweli talaukani kontromwa wayo winza rongo kweli talaukani akosha de kinyume ambaito jo kama dora na wede wayo rongo ba dabeli nokwe tumeja mhidi Uthman ibn Affan amhidi Uthman Uthman na mera tokota rozushiwa de zili mtume arwaba Uthman arwaba mu benza tokota ya Rasulullah Chombo ya hara, itoamu taam, wamu benzan lise. Shahula, wa ifshau salam, wamu jiri wa nremi wa nadamu salam. Wa salatu billayli wa nasu, niyam. Uthmana rgamba, wamu benzan hinema ukuni swali yukatiko wa nadamu wa vurdara. Chif, tindiza shumu jiriza, tindiza shumu inalada, namasterei. Wale wanisa huku, sinzizao zoja tu normal kiasi. Harihara mabo, zoja zazo kiasi. Biasubuhi. Asubuhi na utahau hime mabo, jubusujudie mungu. Shetani katoba nafasi. Shetani katoba nafasi. Rungwa zuzile, sitana rejia example na joruka murangu. Rungwa zuzile mabo na dama mwela ala huku, shetani jufunga mwe cha ustwani. Wale afunga ingwe, Amo sofunga kwa charuso, kwa ye uvudia. Dodo, dodo, dodo. Ata uparamba ula langholo to Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa ye kwa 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 Mwanadamu wakati ito kamba amdhugiri shetani ashindia hibi babo. Arwa a'udhu billahi mina shetani rajim. Ngwe mwesha yomuliha. Anata waza. Ngwe wabili yomuliha. Aja swali. Ngwe ya raru. Ngwe yomuliha. Wakato wasu jatu para mbonu forum. Energy. Ngwe kamari anawari dupudwa. Jatu para mbonu forum. Mbonu forum. Amo kampon formu bas wesh nufanya pia chongo zay nene kalala talijwani mparawale shida tunas baye tu wabata hangra unzi wengalia tini tuzmeda gunwale ni kamtumishu wengalia sani zine waya ufanya tura zingiza zangalia ya filani kumbra saiki la ilahi wa ilahi la ilahi na mwa bas Imam, alwamba wayo menza alisi wanadamu. Shahula, yabili wayo menza areme wanadamu. Salamu, yararu, wayo menza ahimia maukwa fangetini. Kia mwele, netungu mwefanya manisha na ukwashi. Mawali wa mwezi mgu, wa muusia wanadamu, wa muusia mba mwaslaleta ukwashi. Na muhime maukumu sana. Na mwime maukumfanyi imada. Mawali wa mwizi. Kwa tuka walala. Kutuka mtu hima ukuma umamudu mwizi mwa usu ni Kur'ani au swali au jina zi istighfa. Ama ukaneta umudu nyelubani. Nane kazi isha. Iyo testi mwizi mwa huwenza huteste. Iyo kisame mwizi mwa huwenza hufanyiseyo. Ne kazi isha. Kutoka mtu hima wa mauku, umamu duwe mwezi mungu, au soma Qur'an, au ufanyao, ama uparenda tamu dunye mbani. Nane kazi ja, mwezi mungu wa sufanya testa hangalie.
anaotoka miongoni mwa watu wa Mungu au Mwenyezi Mungu mshukuria Mwenyezi Mungu au toka miongoni mwa watu kufuru Mwenyezi Mungu utodela mabale Mwenyezi Mungu ndaufanyi sazo ashama bia Ali Ali na mbona tungo charu zuji gade zili Imam Ali hapo baba ya Rasulullah mtuma Mwenyezi Mungu wapo mwenza tungo charu duniani mambo dezili arbaba ikramu dhaif wamujiliwa mtukuze mjeri wananyangu wa mayangu mjina tumji ya udagona hapo rangule umjua otakumji au jili ya dagona hapo usumlishe mtuwa la mure dagona hapo usumlishe mtuwa la adabure dagona hapo mbe feremanji, mbe fanta, mbe koka, mbe tunda, mbe shtuto kayotzi kusina mbe mahadisi mazuri tamwela baba mbe mbe wawe kamwe Mbe mahadisi mazuri tamwela baba fresh niwe Fundi mara mo mali zar sonvuli kiandwa ni kulwari no ito ya ni maito yao continue basi Imam Ali alikwamba chungo ya hana injili ya jili ikramu dhaif utukuza Yani li asomu bisayf. Wayo umenza afungetsu mu ede ama juali skomo ho. Juali skula afungetsu mu hao. Yararu wa dharbu l'aduwu bisayf. Imam Ali akashen akamanahiri mwenza nguvu akale wena nguvu. Wewe menza reden? Awane. Akamfako menza mreni ya? Bas wao ushibiwa amna takabili antu wa usilamu ma waheletia na matsami tsami tuwe kumjibia sana mrenge huko kwa watu wa horao nabeka hatuno kwa watu wa remana veshi moja ma mhorole kama jamba habas ishatwa wa remani nabeka bas Imam Ali wae kakomenta wakamtosha horao Tufamba wa antui wa wade antui wa sila wa wade antui wa mezimu. Basi mamurata muhele ziana. Wekutuwa shmehebu. Le kawasi mtuwa hora wa. Wamina wawe leo mpaka mpaka ni. Imam Ali ya kahi kati. Imam Ali ya rambamba. Wale wenza hatu kusemjen. Yani li. Afunge. Sumu. Wakati chini. Katwa ete. Yararu. Amunata hele ziana na. Antui. O sila. Basi thumma saala Aba Dhar al-Ghafari bande watu wanne wanu mtume shamzisa sahaba wa sanu amro Abu Dhar Abu Dhar al-Ghafari mtume mtisa wandemba ehio wa Aba Dhar na miruna Abu Dhar amabiyosha mtume ba wa mubenza washa utungo tano lazimi ya Aba Dhar Abu Dhar alikwamba aljua wa mubenza ndri mwanza kemtulo nanza tu wa mtimenze na pura Weka menza mna? Akura. Yararu al-marab. Weyo menza la lemwade tu. Na mzala lemwade tu. Trungwa yane? Weyo menza ufa. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna lillahi. Weyo menza arewenanza, akimtumenzanza. Weyo menza akimtumwade. Waya umenza afe. Ufa kwa mtu umenza hao. Nya unu smutu kia. Fakala sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amabia Aba Dhar. Walima. Aba Dhar na biruna bako umshangiza swafu yao. Mtume shanga. O diferana nyaho. Amabeba simbana chimita ustrongo charo zuzuji yao. Amabia mtume mbaya rasulallah. Uhibu njua liyareka kalbi. Wamu benza mremwe nanza ili umu wangu kemri wafu. Kila na mremwa nanza nsumna hana malangu wezi mwene muhimi dhili mshukuri. Mimbangu ya mweshe ya nsumna hana mungu. Mtuamu parashu kwa itzao tachitze. Parashu itzao basi. Basi Abu Dhar mwambia mtu mmemba wayo benza mremwe nanza ili amnahane wezi mwene muhimi. Ili roho ya hinye ili mbe iske Isken zero, isken duir. Beleza mwezi mu. Wa uhibbu al-marab.
Arabamba wabo benzan kiamuade liyakhifa dhambi ili mwalangu mwezi mgu ansomi madambi yangu ili madambi yangu weke chini maleje mama mama angu mtumwade uli mwezi mgu mwere yabe mwanadamu mwaka mwale mwezi mgu mwere sirutuwa mwaka mwaka kwa mwaka kwa oho mwezi mgu mwere kwa mwaka lasa tungu ya raru arabamba wa uhibbu lmauta wa mwubenza uhibbu lmaut wa mwubenza ufa li alqa rabbi mana ntana mpari mwana mwezi mgu na mwezi mgu tutono mpara mpaka mtu nani mpaka mtu nani mpaka mtu nani fenda mpari mwana mwezi mgu mana mwubenza kwa mwubenza manzanoho wa mwubenza manzanoho mwenza nga mpari mi sina mwere pia so pia so asu mwenza tuwa shwafu wa su mwenza basi kila wani mtu nishwa hakao uke na mtu mshu mwenza kila wani mwa hakao ake ha ata mwana basi na sijaguni basi na basi sugunu gaja I love you. Dezibi ya Rasulallah na mbebe zona zote tasirimu mbili za mtu zijuni iza mtu mbili za mtu zijuni aswali trebye mweyo menza aswali ina resmi mga malisi arungwa tungu ya handa ni menza upile nubano wa mu menza nukefete marashi mtumbe wayo menza nukefete ya raru ya bili afwan wewe menza chini What was it? A comment of what Russia can do sentimental international number one. Amana, amosawa yeshimwa wakati aiveleha. Na mbele zitungo mbili.
wakati yala ajao na wakati yali nini aisalimisha aivele hama aisalimisha aivele hama misio watu misio accomplished.